kora subscribe au sabone upate mengi zaidi. Ye munzu yawe ukiingia katika nyumba yako ugarebe vipapuro byanditswe ho ubutumwa bimanitse ku rukuta waangalie karatasi ambazo zinatangaza habari njema ambazo zimeweka ukutani nivyo bice urevye ibihinja n'abagore n'abagabo bambaye ubusa bashushanyije karatasi hizo ndizo chache ukilinganisha na sanamu za wanaume na wanawake waliovaa ushi zilizokuwa ndani miryango myinshi anaposema kwamba familia nyingi ngo tujeje cyangwa se za etagere makabati na meza na meza no ku nkuta hata kwenye ukuta ngo wasanga mafoto y'inshuti n'imiryango unakuta kuna picha za marafiki na familia n'abahernye navunamye n'abagirute n'abambaye ubusa na waliovaa uchi kandi byo binagurwa tena hivyo binanunuliwa ngo nuko umuntu yakinjira mu iyo nzu kisha mtu akiingia ndani hapo ngo aho kugira ngo indekerezo zerekeze ku mana badala ya mawazo yake kuenda kwa Mungu akerekera ku ibyo washyize basi ya mawazo yake yanaendelea yerekea kwa ibyo bintu aniye nabasenga ibigirwa mana wewe hauna utofauti na wale wanaoabudu Mungu iyo mu miryango yacu satani aza kwa familia yetu shetani anapokuja ngagaiduka ngo aze wese haji mzima mzima nikutangira kwambika kagakobwa kawe pata ndivyo unavyoanza kumuvika yule mtoto wako mdogo suruali uguzi chuvu ligukora unafikiri unafanya nini pale ngo gakureka bikuranye ni kwamba kakuwe kakikuona vitu hivyo yeye kuzakarisha kaba yego ili kasisumbuke katakapo kwa binti mkubwa nebu numuntu na waraza yambaye kamini sasa mtu siku hizi anakuja kivaa vimini na ukaone ngumi yawe nibwo yabaye nzira nawe ukaona kabisa binti yako amekuwa mkubwa ubwo nirindire yo jirindira ko bizaza bizana sasa subiri kuna vingine vitakavyofuata na jambo hili atakuwa mzinzi azabona nibishuko byinshi atakutana na vichawishi vingi ugazarwara na sida ataugua ukimwi ubwo muzana bana no muri sehashi taishi naye katika hospitali kubwa ubwo byose jiwe kurura biza yote uyavute yafuata binezezwa nuko yarimbye gusa usi shukuru kwamba amejipanga none n'umwana w'imyaka 2 sasa na mtoto wa miaka 2 arategeka anatawala umuhaye umuceri kimpatia wali ashaka imikati na anahitaji mkate ubwo nyina arigaragura anaweza kajigaragaza bitumutwe hasi kika kichwa chini kiturika kajipindisha ugasanga umubyeyi ari kumuha ibyo ashaka kwa mzazi anambembera za kimpaka anamusaba n'imbabazi akimwomba na msamaha reka nkubwire acha nikwambie ubwo gutegeta afite imyaka 2 anaye kutawala akiwa na miaka 2 azakwica nagira 20 atakuwa atakapomaliza miaka 20 ukatangiye urukumva zagatangiye kare ameanza mapema atangiye kare cyane ameanza mapema sana ariko ariyo bitandatu by'ingenzi lakini kuna vitu sita bya muhimu ushobora gukora ambavyo naweza kavifanya ukabutetesheje umwana awe umemundekeza mtoto iyo ari igitangure kandi bukagenda bukiharatu wapo kuna kitu kinachotoa malezi na ukajiandika kwa kujinaksi ni kubabara ni kuhuzunika na viwili washaka kiratu nataka kiatu ngo cyumweru cyope ngo nibagushi wakupe tu ngo shaka umukate nahitaji mkate ngutukura mkate mwekundu nibazane haya wakuletee tu ngo shaka kujya ku isoko nahitaji kwenda sokoni uhareba kupangalia haya twende kubanguka kumvira ibyo asabye kuharakisha kumtii katika yale anayokuomba bigira ikigoryi binamufanya kuwa mjinga uyu mwicurupfu usimusumbue ariko kandi lakini pia menye ngo no kumubuza ibyo ashaka ujue ya kwamba kumkataza na yale akabawazi ko ngo hari ibyo bazamujyaba akaishi akijua ya kwamba kuna vitu atakavyonikataza na kamera nezewe na akakubali kwa furaha kwa hivi ubutegetsi bw'urugo utawala wa familia ubudashikanye ambao sio madhubuti burababaza na huzunisha ni bubi ni mbaya ijara byiza ni ngaho butakabaye kizuri sana ambacho ngekuwa kizuri utawala huo usingekuwa ni uwese ni upi sasa ni ukubwira umwana ngo ntuje ku barabara ni kumwambia mtoto kwamba usiende barabarani akajayo yeye akaenda kandi ntabihanirwe na asiadhibiwe juu ya jambo hili ni ukubwira umwana ngo ni kumwambia mtoto sigara na nundi mutoyi baki na mtoto mwingine usitoke hapa akahava akapatoka pale hali hanirwe na asiadhibiwe ukubwira umwana ngo mwambia mtoto kwamba ndagukubita nitakupiga ndumukubita na usimpige urumubeshi wewe ni muongo wanamuhe mchi na umemu auje mtendea hapa ana mambo kwa sababu ivyuvuze yale unayosema na ujivivuga watekiri na uyaseme ukiwa umefikiri ndagukubita nitakupiga ndagukubita nitakupiga Asante baba mzazi wetu. Tukushimiye kwa twarinzwe no koko kwawe gukomeye. Tunashukuru kwa sababu tunalindwa na mkono wako wenye nguvu. Izina lya nili habwe icyubahiro. Nina rako limidiwe. Ndumwe iki gitondo wongiye kuduteranya. Hata katika asubuhi hii umetukusanya. Ngutubwire ibyo wagenye. Ili utuambie yale uliyokusudia. Tusabye imbabazi z'ubugoryi n'ubupfu tumaranye iminsi. Tunakuomba msamaha wa ujinga na ubovu tulionao katika siku nyingi. Ubakubwenge bwacu bundi bushya tuba bakubereye. Jenga akili yetu upya ili tuwe wakupendezao. Tugusabye mu izina lya Yesu. Tunakuomba kufikia jina la Yesu.
reka dushime Imana yo ikunze kudutera na izina ryayo rihabwa icyubahiro. Tumushukuru Mungu ambaye meturuhusu kugutanika, jina lake rihimidiwe. N'uyu mwanya rero tugiye kwiga iby'Imana yatugeneye. Hata muda huu tunataka kujifunza yale ambayo Mungu ametupangia. Tugiye kuganira ku bihereranye n'umuryango. Tunataka tujifunze mambo ya husuyo familia. Ariko kuko nabyo birimo imigabane myinshi. Lakini na jambo hilo kwa sababu lina sehemu nyingi. Ubwo umuryango mvuga ni n'uburezi. Familia ninayoisema ni malezi. Kuko harimo imigabane myinshi. Kwa sababu kuna sehemu nyingi. Reka twibaze ikibazo. Hata tujiulize swali. Analije kirabo umutwa amagambo. Ambalo litakuwa ndilo kichwa cha somo. Kiri kuvuga ngo umuntu wa hazaza yabonekate. Ambalo linatuambia hivi mtu wa baadaye anaweza kupatikanaje? Ukurikije ukwisi meze kuri ubu. Kufuatana na jinsi dunia ilivyo leo. Hara amagambo nasomye nchaka ko buri wese yazirikana. Kuna maneno niliyosoma ambayo nataka kila mtu ayazingatie. Ari mureze cyeri gice cy'9 murongo wa 4. Yamo katika Ezekiel sura ya 9 fungu la 4. Na havuga malaika ugenda shiriki kimenyetso ku bantu b'Imana. Ni mahali panaposema malaika ambaye anaweka muhuri juu ya watu wa Mungu. Mungu ajishira ku ruhanga rw'abanihiri bizira bikorerwa mu isi bikabatakisha. Anaweka juu ya watu, juu ya paji la uso la watu wanaolia na kuugua kwa sababu ya machukizo yanayofanyika duniani. Tubanze twerekane ko nataka tuonyeshe ya kwamba umuntu hani mbere haza hateye ubwoba kuhabona umuntu muzima, kwamba katika wakati ujao panatisha kupaona mtu mwenye uhai. Umuntu wujuje ibi bintu bitatu. Mtu ambaye anakamilisha mambo haya matatu ni umuntu ushobora kwibwiriza gukora ibyiza. Ni mtu ambaye anaweza kujituma kutenda mema. Umuntu ushobora kubaho atabangamye. Mtu ambaye anaweza kuishi bila kusumbua. Ndasubiramo, ni umuntu wakwibwiriza gukora ibyiza. Nitarudia, ni mtu ambaye anaweza kujituma kufanya mema. Yarangiza akabaho ntawabangamije, kisha akaishi bila kuwasumbua wengine. Nubwo nagarukira kwivyo gusa, hata nikiishia hapo tu kumubona uwo muntu, kumpata mtu huyo muri iminsi turimo, katika siku zetu hizi, ntabwo ari cyoroshye. Si jambo la hisi, ahubwo si yuzuye bibi, bali dunia imejawa na maovu kandi biri gukorwa n'abantu b'ingeri zose. Tena yanafanywa na watu wa kila aina. Na abasenga ni watu wanaoabudu, na abadasenga ni watu wasioabudu, na abize ni waliosoma, na watarakandagiye ambao hawajasoma, na abakize ni matajiri, na abakene ni maskini. Icyaha cyafashe bo, dhambi iliwateka wote. Noneho abari gushirwaho ikimenyetso, sasa wanaowekewa muhuri ngo ni abanihiri bizira, ni watu wanaolia na kuugua biri gukorerwa mu isi bikabatakisha kwa sababu ya machukizo yanayotendekea duniani. Kitabu cha Byitorero, katika kitabu cha Testimony umuzingo wa 3 gombo la 3 urupapuro rwa 210 ukurasa wa 210 ni kiingereza. Hara ya magambo akurikira, kuna maneno yafuatayo. 210 hara ya magambo akurikira ukurasa wa 210. Kanze mpagere ni bamwe gitoro muzingo wa 3 Testimony gombo la 3 nuru papuro rwa 210 kurasa wa 210. Ye hara ya magambo ateye ubwoba, kuna maneno ya kutisha. Katrebe ni bariho yenda kanyavuge, ndikona nize kwagera mecherewa kuyaona. Ngoja tuyaseme tu jinsi yalivyo. Pameandikwa hivi, uyu malaika washiragaho ikimenyetso. Malaika huyu aliyekuwa akitia muhuri akagishira ku ruhanga rw'abantu. Numuzingo wa 5, numuzingo wa 5 ni gombo la 5. Akagishira ku ruhanga rw'abantu banihiri bizira akorego bikabatakisha. Anaweka kwenye paji la uso la watu wanaolia na kuugua. Kulira kwao kumvikaniraga mwibi bintu bikurikira. Kulira kwao kulikuwa kunasikia katika mambo haya yafuatayo. Ka mbisome. Acha tuyasome. Uko kulira babavuzeho, kulia huko wanakokusema hapo. Ngo mugihe uburakari bw'Imana bwasukwaga ku isi, eti wakati hukumu za Mungu zilipokuwa zinamiminwa juu ya dunia, abo bana b'Imana bicisha bugufi kandi bitanga, watu hao wa Mungu wanaojinyenyekeza na kujitoa, ubo batandukanaga n'abandi bantu bose bo ku isi, wao walitengana na watu wengine wote wa duniani, bikagaragazwa n'umubabaro wo mu mutima, zikadhihirishwa na huzuni ya moyoni, which is expressed in lamentation and weeping, reproof and warnings. Umubabaro wagaragariraga mu kubogoza, huzuni hiyo ilikuwa inadhihirikia katika kuomboleza, no kulira na kulia, no gutanga imiburo na kutoa maonyo, no gucyaha na kukemea. While others try to throw a cloak over the existing evil, mugihe abandi birengagizaga ibibi biri kuba, kipindi wengine walipokuwa wanaona kwa urahisi yale yanayotendeka, and excuse the great wickedness everywhere,
maze bakarengera ububi bwari buganje hose, tena wakatetea maovu yaliyokuwa yametawala mahali pote. Those who have a zeal for God's honor, abari bafite umwete cy'icyubahiro cy'Imana, waliyokuwa na bidii kwa kumtii Mungu, and a love for souls, will not hold their peace to obtain favor of any. Bo kandi bagakunda n'imitima na wakapenda mioyo, ntabwo bigeze babona amahoro, hawakuwahi kupata amani cyangwa ngo bashaka amahoro, ariko birengagiza ibibi bakeneye amahoro no gukundwa n'abantu, aho wapuzie maovu wakihitaji kupendwa na watu na Mungu. Abana shase ni hepa avuze ngo they mourn before God to see region displaced in the very homes of those who have had great right. Ikindi cyabateraga kubogoza, ingine kiricyo wasababisha waliye sana na kuomboleza, nuko babonaga iyo bakamana ni kwa vile waliona dini isuzuguwe ikidharaurika, ndetse no mu ngo z'abantu bari barahawe umucyo ukomeye, tena hata katika nyumba za watu waliopewa nuru kubwa. Sizi ni bahantu mwumvise sijui kwamba hapa mmepaelewa. Babogozaga, walilia sana, bakagira intambara mu mitima yabo na vita mioyoni mwao, bitewe nuko pride ubibone, kwa sababu kiburi, avarice, ubugugu, ubinafsi, kwikunda, kujipenda nafsi, ubuyobe, machafuko y'uburyo bwose byari bimaze kwigarurira itorero. Upotevu na wa akira aina ulikuwa umekwisha kulitenga kanisa. Ah, rero nje nshaka kugira ngo tubanze twemeranye. Sasa nataka hapa tukubaliane. Niba koko namwe mubibona ko tubuze umuntu. Ikiwa na ninyi kabisa mnaona kwamba tumemkosa mtu. Ushobora guhagarara mwese ntacyo yitwaye, ambaye anaweza kuishi duniani bila kuisumbua, ahubwo yayibera umugisha bari akawa mubaraka juu ya dunia, kandi uwo muntu abuze mu nzego zose, tena mtu huyo amekosekana katika tabaka zote. Ntabwo twavuga ngo yendi bibi bitewe n'injishi, hatuwezi tukasema kwamba maovu yanasababishwa na wajinga, nabize bafite ibindi, hata waliosoma wana maovu yao, ndetse bafite byinshi, tena wana maovu mengi. Noneho icyo tugiye kwibaza, sasa tunachotaka kujiuliza, kwibaza ngo noneho umuntu wazaza tukamubona dute, ni kujiuliza ya kwamba mtu wa baadaye tutaweza kumuonaje? Migani bayiciye mukuri, hata wanaotunga mithali waliitenga kiuhakika, baravuga ngo izijya guhona zihonera mu ruhongore, walisema kwamba ng'ombe zinazotaka kuangamia zinaanzia kwenye holi, hizo zavute noye zibuze, zile ndogo ndogo vile vichanga vikikosekana, ubwo na hazaza ni abatanze kizere zizindi, ni kwamba hata baadaye hatawezi kuleta matumaini ya kuleta zingine. Bisi yacu nuko imeze, hata siku yetu ndivyo ilivyo. Muri iki kigisho cyacu, katika fundisho letu, reka tugerageze kwihingingo enye, acha tujipatie hatua kama nne. Ingingo ya mbere, hatua ya kwanza, reka turebe icyo twa umwana muto mu ntambara y'ikibi, uruhare rw'umwana muto mu ntambara y'ikibi. Acha tuangalie sehemu ya mtoto mchanga mdogo katika vita vya maovu, uruhare rw'umwana muto mu kurwanya ikibi, sehemu ya mtoto mdogo katika kupinga maovu. Ingingo ya kabiri, hatua ya pili, ishano likomoka mu gutetesha umwana, ole inayotokana na kumudekeza mtoto. Ingingo ya gatatu, hatua ya tatu, ni umwana ku ishuri, ni mtoto shuleni. Ubwo ni iri ry'inyugute, ni shule hili la masomo tu la kawaida. Ingingo ya kane, hatua ya nne, ni umwana, ni mtoto wisi usambaye katika dunia ya uzinzi. Izo ngingo mwanya n'udukundira, muda ukituruhusu turaje tuvugaho gake, tutajaribu kugusia kidogo icyo kimwe cyo, kimoja tu, were umwana muto mu kurwanya ikibi. Tunaanzia katika mtoto mdogo kwa kupinga uovu. Abasoma rengera ubuzima, wanaosoma kitabu cha Ministry of Healing, uzahere kurupa program 46, mtaanzia kwenye ukurasa wa 46, ni umuzingo wa kabiri, ni gombo la pili, muzakomeze, mtaendelea, ariko hari amagambo ateye ubwoba, lakini kuna maneno ya kutisha, ariko nanona nejeje, lakini ya kufurahisha. Haranditswe ngo, pameandikwa hivi, umubyeyi utwite, mama mjamzito aramutsagwa neza, ikiwa ana utuwema, yarangiza akabazi kwitanga, kisha akawa anajua kujitoa, akaba ari umuntu w'umugwaneza, awa ni mtu mwema, umugira neza, mufadhili, wihangana, mvumilivu, yabasha kwanduza izo ngeso nziza umwana azabyara, anaweza akaziambukiza tabia hizo njema kwa mtoto atakayemzaa. Reka tuvuge ngo, acha tuseme ya kwamba abadukomokaho, wazao wetu ni fotokopi y'icyo turicyo, ni fotokopi ya kile tulicho. No, no,
kandi kugira ngo tuze kwafatanya sasa iri hapa tupa saidiane ntabwo abana tubyaye watoto wetu ntabwo bagira imico yacu twenyine hawawezi kubona tabia zetu wenyewe ahubwo mukuva 20 bali katika kutoka 20 igice kivuga itegeko rya kabiri sura inayosema amri ya pili ubwo murahera ku murongo wa 4 utaanzia kwenye fungu la 4 ahanditswe ngo mbora abana gukiranirwa kwa base pameandikwa kwamba nawapatiliza wana maovu ya baba zao ageza kubuzu kuruza n'ubuvivi bw'abanyana hadi kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wanichukiao wo murongo uravuze ngo mtazi wewe unasema hivi ibi mfite maovu nilionayo intege nke zanje udhaifu wangu ibyaha byanje dhambi zangu n'uburwayi umwe mu burwayi ugonjwa kati ya magonjwa mengine shobora kubyanduza umwana byaye naweza nikamwambukiza mtoto ninayemzaa ngazanduza uwazabyara na nikamwambukiza yule atakayemzaa nuwazabyara uwonawe hata huyo naye mwingine atakayemzaa niba twarakomeje kugenda mu nzira yo gukiranuka iwapo tuliendelea kuendelea katika njia ya haki uzavuka ku sekuru cya 5 atakayezaliwa katika kizazi cha 5 ubwo ni uzaburokotse imico yacu mibi huyo ndiye atakayekuwa ameokoka tabia zetu mbaya ubwo muri kumva mu kurwanya ikibi sasa nasikia katika kupinga maovu kwa jenjeka je tunaweza tukalegeza none huru hare rwa mbere sasa sehemu yetu ya kwanza huyu mwana mutoya katika huyu mtoto mdogo ntabwo nagiye kure kuko nziko namwe mubisobanukiwe jaenda mbali kwa sababu najua na ninyi munalielewa jambo hilo kwa ujizwe n'umugabo n'umugore n'abana kwamba familia inaundwa na mwanaume na mwanamke na mtoto reka mvuga huyu mwana mutoya noneho acha niseme juu ya mtoto huyu mdogo sasa mbere cyo kuzirikanwa cha kwanza cha kuzingatiwa ukwavute anavyozaliwa imicha tabia anazozaliwa nazo abamubyaye ko bari bifashe mwenendo ya wale waliomzaa bibi ntango nziza y'urugamba za Rwanda inakuwa msingi mwema wa pambano watakalopambana uzihangana avukana urufatiro rutoya atakaye vumilia anazaliwa na msingi mdogo utazakunda ibyisa avukana gatoya urufatiro ambaye hatapenda mambo ya duniani anazaliwa na msingi utazao musamba nyavukana gato murufatiro yule ambaye hatakuwa mzinzi anazaliwa na sehemu ndogo katika msingi huo kwita kubye sasa kushughulikia mambo yake reka biheraho ngaho akiri mutoya acha vianzie hapo akingali mdogo nabaha igitekerezo cya Biblia nitawapatia wazo la Biblia nukuva kabiri ni kutoka sura ya pili icyo gitekerezo muzakige neza ile wazo mulifuate vizuri havuga Mose panasema Musa ubwo yavutse alipozaliwa agashyirwa ku nyanja na nyina mwisha ngo aticwa akafichwa baharini mama yake kimuficha ili asiuawe byaje kugaragara ko bitashoboka ilikuja kudhihirika kwamba haiwezekani ikinejeje amasengesho ya nyina atuma igisubizo gikiza Mose kivi bwami bari kubica kinachofurahisha maombi ya mama yake yakasababisha jibu la kumponya Musa likatokea ikulu. Musa rajahanwa ajya kurererwa ibwami. Musa akapelekwa kulelewa ikulu. Yagiye haruru hinja. Alienda kiwa mtoto mchanga. Oya ndasubiramo. Nitarudia. Nyina yamunyezwe nk'hata kiruwe aruru hinja. Mama alinyang'anywa mtoto huyo kana kwamba sio wa kwake tena akili mdogo. Aikagira mahirwe lakini akafanikiwa. Uwo wamugize umwana we mtu huyo aliyempeleka na kumfanya mtoto wa kuwa mtoto wake. Wari nyina bari wakazi kumurira aliyepewa jukumu la kumulea basi akabahatika kuwa mama yake kujitawekewa kura mbele n'abantuzi katika kitabu cha TP haranditswe ngo pameandikwa hivi uwo mubyeyi atekereje ku mwana we hari igihe azagenda mama huyo alipofikiria kwamba utakufika wakati mtoto wangu aende akaja kuri uwo wiswe nyina akaenda kwa huyo ambaye anaitwa mama ngo yashyize mwakabaraga aliweka ka nguvu au bidii amurera bisumbi by'abandi bana akamulea kuliko watoto wengine amwitaho guhera mu buhinja akamushughulikia kuanzia uchanga aragenda ageza ku myaka 12 akafikisha kwenye myaka 12 na masengesho menshi na maombi mengi tutagira ambayo hatuna nuko aramutangaje kwa nyina akamtoa akaenda kwa mama yake aho yaragiye ntabwo hari mu giturage alipokuwa ameenda sio katika kijiji ibyanditswe bivuga ko habi bishuko bi maandiko yanasema kwamba huko vijijini ndiko kuna aho yaragiye ibwami bali alikuwa ameenda ikulu basenga ibigirwa mana hapo wanaabudu miungu bigi byibigirwa mana wanajifunza mambo ya miungu ndivyo shuri Mose yarigiyemo hata shule hiyo Musa aliipitia bibyo byibigirwa mana yarabyize hata shule hiyo ya miungu alijifunza kwayo umuntu w'imyaka 12 mtu wa miaka 12 yigeze yanduzwa n'ikibi na kimwe
cyo mu Egypt. Hakuwahi kuchafuliwa na uovu wowote ule katika Misri. Na numunsi numwe yigeza pfukamira ikigirwa mana cyo mu Egypt. Hakuna hata siku moja ambapo alisujudia miungu ya Misri. Ubwo buzima bumara mu imyaka 28. Akakaa katika maisha hayo miaka 28. Ubabashikije 40. Akawa ametimiza miaka 40. Akarako ikibi kibi bibera mu Egypt. Akaimaliza bila kutenda uovu wowote unaotendekea Misri. Yarashobokaga kwabo mwami. Ingewezekana awe mfalme. Ariko yarabyanze. Lakini yeye alikataa. Uzabisomemo Waebrania 11. Tasoma Waebrania sura ya 11. Oyanga kwitwa umwana w'umwami. Akakataa kuitwa mtoto wa mfalme. Wauga neze ngo yumva byaba byiza ababarirwe Kristo akarenganywa n'ubwoko bwe. Lakini akakubali kuteswa pamoja na Kristo pamoja na taifa lake. Icyo nshaka muri icyo gitekerezo cyose. Ninachohitaji katika kisa hicho cyose. Barangitse mu icyo gitabo cy'abakurambere. Katika kitabu cha PP waliandika. Ngo abantu beza mubona mwisi. Watu wema ambao mnaona duniani bafite bamaze ambao wana jambo fulani la muhimu bashobora kwibwiriza kugira ibyiza ambao wanaweza wakajituma kufanya mema bashobora kubaho ntacyo babangamiye ambao wanaweza kuishi bila kusumbua chochote ntacyo kubangamiye bila kukusumbua wewe kwa chochote ngo bakomoka ku ruhara abagore bagira wanatokana na bidii ambayo wanawake walifanya mukurera katika malezi abantu babimubona mwisi watu waovu mnaoona duniani nanone nyirabayazana na aba mama chanzo chake pia ni akina mama usomemo nambari 10 mtasoma kwenye pamba vita ku, ile vita kundogo mukijije kivuzuru banzu katika sura inayosema hukumu madamu ari kubyerekwa mama White alipokuwa anaonyesha yeske abantu bari guhanu alionyesha watu wakiadhibiwa yerekwa bakayizara uko barenganije itorero rya mbere akaonyesha makaisari jinsi walivyotesa kanisa la kwanza yerekwa abantu bose bagize bibi mwisi barenganya abantu b'Imana akaonyesha watu wote waliofanya maovu duniani wakiwatesa watu wa Mungu yerekwa Nero akaonyeshwa Nero nao wisha abantu b'Imana mbaya aliwaua watu wa Mungu none havuga Mungu na nyina tena akasema na mama yake kandi nyina wa Nero nta muntu yishe tena mama yake Nero hakumjamuua mtu ngo kagacheturu kakagomi kazee yako kakaidi ubwo kareza umwana nabi ako kamama ambako kalimlea mtoto wake vibaya yakubita ngo uje yamenye gukubita akipiga alikuwa na msupporti kwamba anajua kupiga yamenye ngo uje ngo yabishoboye akivunja vitu bali sisi anasema mtoto wangu vibaya ndandaro yuko gome muri we arenganya b'Imana ikadaa chando cha ugaidi basi akawatesa watu wa Mungu ndio murubanza sasa katika hukumu Nero azetabana na nyina Nero ataitika pamoja na mtoto wake na mama yake umwana muto ahanganye n'ikibi mtoto mdogo anapopamba na maovu. Reka ingingo tuyivugeho ngo acha twahi tuseme ya kwanza. Uhere akiri mutoya. Kuanzia akiwa mtoto mdogo. Ubwo yagiye mu nda tariki ya mbere. Ameingia tumboni tarehe ya kwanza. Na arerwe. Alelewe. Na amahirwe dufite twebwe. Ni mafanikio tulionayo sisi. Kuko ni vitabu vivisobanura none wewe bimaze gukwira kuri buri mwizi. Kwa sababu na vitabu vinavyofafanua jambo hilo vimeenea kwa kila mshiro. Icho ni gikorwa. Iyo ni kazi. Reka mgere buri mubyeyi ndi. Acha nimwambie kila mzazi kwamba uko ushaka ku mwana wa wazamera unavotaka mtoto wako awe hivi awe hivyo. Ushaka kwa azashobora. Chochote unachotaka akiweze. Ibyo ushaka kwa azagukorera. Unachokitaka akufanyie. Ibyo ushaka kwa atazakoraho. Unachokitaka asikiguse. Bari kumera igihe cyose umurera uwe hivyo wewe kipindi umlea wewe yagiye munda kuanzia anapoingia tumboni kugeza yakuze mpaka atakapokuwa mtu mzima ndio wanganyoko bukwe sasa unamchukia mama mke wako unga na wazagu kundu je na unataka mtoto wako akupende nawe uitangira muba muturanye hujitolei kwa kufanyia jambo fulani katika majirani zako kando shaka kumwa na wazagu kundu na unahitaji mtoto wako aje akupende ambaga zagu kundu hawezi kukupenda azaja muri Amerika ataingia Marekani azunguruka Ufaransa atazunguka Ufaransa azagira imishinga atakuwa na miradi azabukomeye ku isi atakuwa mtu mashuhuri duniani nawe uzapfuhirima nawe utakufa kwa ku didimia hata kureba kuko nta mwanya gufite hata kuangalia wewe kwa sababu hana nafasi ariko bitewe nuko nawe ntawe warufitiye abandi lakini itokana na kwa vile na wewe huko na bidii juu ya wengine mu kitabu cy'intambara ikomeye katika kitabu cha Great Controversy tundi ngiye kuvuga kuna mambo mengine yanayosemwa hapa ibintu byose mubona udashaka ko biba ku isi mambo yote mnayoyaona ambayo hamtaki yafanyike duniani ngaho 551 Kifaransa ni 551. Ni ikigisho kivuze ngo urwango hagati ya Kristo na Satani. Ni somo linalosema chuki kati ya Kristo na Shetani. Ni chapitre ya 30. Ni sura ya 30. Ubwo abafite icyongereza nabo bazisomera. Kwa Kiingereza mtatafuta kwenye chapter ya 30. Kandi kibintu bivuze mu mazina. Acha ni orodheshe vitu kwa kuvitaja katika majina. Isi ambaye nabi. Dunia imevaa vibaya. Na mundu jaho mukango buke yabwambaye.
mtu hawezi kukurupuka yeti asubuhi yake aone amevaa vibaya. Ahubwo mukobwa w'umwaka bari binti wa mwaka mmoja namutoje kwambara ipantaro. Mlimuzoweza kuvaa suruwari. Kubimwigisha ngo bireke rero. Kumufundisha sasa aache kuvaa suruwari. Yakuze akiisha kuwa mtu mzima. Na uzauri kwivuna. Na wewe utakuwa unajisumbua. Panga ibi birori bitajanye n'ijambo ry'Imana. Unakataa masherehe ambayo hayaendani na neno la Mungu. Bitwari gihe ambazo zinamaliza wakati wetu. Bitwara mafaranga. Zinamaliza pesa. Bigatwara n'ubwenge. Zinamaliza hata akili. Ni ushaka kubica mwese. Ukihitaji kukataza vitu hivyo. Tangira weka batoya kwari bibi bishishana. Anza kuwaonyesha hao wadogo au watoto wadogo kwamba hayo mambo ni mabaya. Ni washobora no kwizera kuruta uko twe twizera. Ni wanaoweza kuamini kuliko sisi tunavyoamini. Ni washobora no kutoroshya ingoyi. Ndio ambao hawawezi kulegeza kamba. Ubwo na Efeso 5:1. Ni Efeso sura ya 5 fungu la 1. Avuze ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa. Ambapo anasema mfuateni Mungu kama watoto wapendwa. Umwana yigana ntabwo agira isoni. Mtoto anapomuiga mtu hawezi kuwa na aibu. Kandi umwana yigana yigana icyo ikivuzwe cyose. Tena mtoto anapoiga anaiga kile kinachosemwa na kinachofanywa. Yango murabizi. Nafikiri mnajua. Mubukwe mnatoka harusini abana bagacyuza ubwabo mu nzira. Basi watoto wakaanza sherehe yao ya harusi njiani. Ninabonye hii mijangirwana. Niliwahi kuona familia zikigombana. Umugore n'umugabo. Mwanaume na mwanamke. Mbona utwana two mwo muryango. Nikaona vitoto vya mji huo. Bari mu nzira. Bilikuwa njiani. Kamwe aragakobwa. Mtoto mmoja alikuwa ni binti. Arana aragahungu. Mwingine alikuwa ni wa kiume. Dutangira guteka mu ducupa. Basi wakaanza kupika kwenye vichupa hivi. Akagango kakaza kiserere. Kale katoto ka kijana kakaanza kujikasiria. Uyu mugore ngo ndamwirukana. Mamba huyu mwanamke nitamfukuza. Na wewe yahish. Hajaivisha chakula. Ivyo yavyiganye kuko yabibona. Hayo aliyaiga kwa sababu aliyaona. Kichuri kuvu shaka kwa kiva kwisi. Kile unachotaka kitoke duniani. Kikangwa. Kichukiwe. Jijisha umwana. Ufundishe mtoto. Ujikireba nabi. Ukiangalia vibaya. Aba kireba nabi. Yeye atakiangalia vibaya. Ili twe tworosha. Haya sisi tunayo yarahisisha. Nene wanye anagutumira mu bibi. Ndugu yako akikualika katika mabaya. Ukumva wewe akorosha ntukomeretse cyane. Wewe ukafikiri unaweza karahisisha ili usimuone. Mwana wewe umemwigisha ushize mwimbaraga. Mtoto wewe ukimfundisha na kuna kuweka nguvu. Ntabwo zoroshye. Hawezi kulegeza. Noneho uyu mwana mutoya. Mtoto huyu mdogo. Ni we ngabikomeye. Ndiye ngao kuu. Mu ntambara yo kurwanya ibibi. Katika vita vya kupinga maovu. Ngao kansome hano proko. Ngao tusome ile pambano kuu. Nukubera iki mwanzi wacu? Kwa sisi, kwa nini adui yetu? Ushori imbaraga ze zose mu ntambara ikomeye turwana. Anaweka nguvu zake zote katika vita kuu tulivyo nazo. Nukubera iki adahura n'abantu bamurwanya kandi bashinyitse. Kwa nini yeye hakutani na wapinzani walio kusudia walio amua? Ndio tusome mu Kifaransa. Acha tusome katika Kifaransa. Kwa l'adversaire qui jette toutes ses forces et toute sa puissance dans ce formidable combat, ne rencontrerait-il pas une résistance plus énergique? Nukubera iki umwanzi wacu witwa Satani? Kwa nini adui yetu huyu aitwa Shetani? Ushori imbaraga ze nyinshi mu intambara ikomeye aturwanyamo. Ambaye anaingiza nguvu zake nyingi katika vita vyake juu yetu. Nukubera iki atajahura n'abantu bahangana nawe ariko ibyo bise resistance energique. Lakini wanavyosema resistance energique. Bese n'abantu bagiye guhangana nawe ariko nabo bashiririye bashinyitse. Ni watu ambao wanakwenda kukabiliana naye lakini wakiwa wameamua wamesimika kabisa. Nukubera iki abasirikare ba Kristo? Ni kwa nini maskari wa Kristo kuri iyi ngingo rwose bisinzirira? Katika hatua hii kabisa wanasinzia. Ni ukubera ko umushyikirano bafitanye n'Imana ni mukeya cyane. Ni kwa sababu uhusiano wao na Mungu ni mdogo sana. Parce Kristo lamentablement déprivé de son esprit, kandi mu buryo buteye ubwoba nuko batagira umwuka w'Imana. Tena katika namna ya kutisha ni kwa sababu hawana roho wa Mungu. Les pécheurs paudie comme il était aler metre nabwo bare icyaha kuri bo ndigishishana kuko cyashishanaga kuri Kristo. Kwao dhambi haichukizi kama ilivyo kuwa inachukiza kwa kumbe cyane. Hapa mpaelewa vizuri. Wigituma Satani atajabona bamukubita. Sababu inayosababisha Shetani asiwaone wanaomshambulia. Ariko ivyo Satani adukora muzingo ni bice. Lakini watu wa Mungu yale ambayo Shetani anatofanyia hivi ni machafu. Izo muhesemu mugirira muziherashi. Mnamhurumia mkianzia wapi? Ugo muzingo kuba turiho nuko yabishatse. Mnafikiri kuishi kwetu hivi ni kwa vile yeye anataka? Bamwe bavuga ngo kubaho ngo kwimishwa isimpuwe zaga. Wengine wanasema kuishi kwa kifaranga sio huruma za turiho ariko tuko Satani abishaka. Tupo lakini si kwamba Shetani anataka. Nuko wicaye ukaburi kumva ntabwo abishaka. Acha kuketi hapo wewe ukawa unasikiliza neno la Mungu. Yarwanye ngutaza. Shetani amepigana vita ili usije hapo. Aliko watsinze wao. Lakini umeshinda na uko hapo. Aliko na niwe kugea ngo tega mate. Lakini wakikwambia tega sikio. Ujawirinda. Ujilinde. Urajawirinda tubiri. Ujilinde mambo mawili. Urajawirinda tubiri.
Ujirinde mawili. Wewe harukunu munaje mworoheza satani. Kuna namna ambavyo mtu anamrahisishia satani. Wakubwira ngirinde ibintu 10. Wakikwambia jirinde mambo 10. Ukirinda bibiri. Ukajirinda mambo mawili. Ukamwachia nani? Ugeza mvu umusijie ajazi kujirira. Je, huruma hizo ambazo umemwachia hivi na yeye huwa anakufanyia kabisa? Ndaza kuivuka mmagambo. Nitajaribu kusema kwa maneno. Hata muhumbe kwa bahando barwana na satani. Lakini hapa muelewe kwamba watu wanaopigana na Japani. Ndabwicha babona jishishana. Hawaoni kwamba dhambi inachukiza. Uko wapi? Kama yeye anavyoviona. Eh, para ndikwengo. Chini panasema, eh, il ne selande pas compte de l'excessive marignité du mar. Tabwo bajya bita hawashukurisha kura bukomeye bw'ikibi. Hawashugurikii katika ujanja mkubwa wa dhambi. Ni impumyi kubereranye n'imiterere n'imbaraga by'igikomangoma cy'umwishima. Ni bipofu kuhusiana na mienendo ya mfarume wa giza. Ni njiji ndiba solano kiubucha kura ni ntambara rwanye modata buja. Ni mwajinga hawaelewi ujanja nao ufanya kipigana vita juu ya Mungu. Ni wazi ubucha kura ni ntambara arwanye mwitorero. Hawajui ujanja na vita anavyo vipigana juu ya kanisa. Awe shaka kanaruke hepo. Napohitaji nimeruka chini. Oh, beaucoup de chrétiens même des ministres de l'évangile sambre inyore jiska l'existence même de Satan. Benshi mu bakirisito wengi kati ya wakristo yewe n'ababwiriza b'ubutumwa bwiza hata wahubiri wa injili bisa nkaho batanakizi ko Satan abaho. Nikana kwamba hawajui kwamba shetani yuko. Ni ndere mansione que la remadi ho de la chair ni gake bamuvuga ku ruhimbi. Ni mara chache wanamtaja hapa mimbarani. Et ferme les esprits sont la sabre activité sa ruse ese succès kandi bajya birengagiza imikorere ye idahwema tena wanapuuzia utendaji kazi wake usiochoka bajya birengagiza ubucakura bwe wanapuuzia ujanja wake n'insinza gira ku bantu ntabwo bayitaho hata ushindi anaopata juu ya watu hawashughuliki jambo hilo aho shaka ni hepa avuze ngo ninapohitaji ni chini panapotoka hivi samasiri le trace de ce qui ignore ce dc mujye budatuza abantu bose batazi imigambi ya satani kwa namna isiyochoka watu wote wasio wa mipango ya shetani. Ne vigilaye ne misintroduit partout dans nos maisons. Omwanzi oralivigira. Huyo amaso. Huyo adui ambaye daima yuko macho. Umve ibyo nashatse kuvuga mazina none. Ni lile ambalo nimetaka kuvuga. Waraza gachengera no mu nzu zacu. Anakuja na kunyemelea katika nyumba zetu. Dare ride novir agatembea mutwara baratwi wacu anatembea katika vibarabara vya kwetu. Dare ze gris akaza na mumatorero ye anaingia hata katika makanisa yetu. Dare za dare za assemblée législative aje no munama zishinga mategeko anaingia katika mabaraza ya bunge. E dare tribuno no munjiko ajayo hata katika mahakama. Ile trouble atesha umutwe anawachanganya watu. Trompe ese du les hommes arabeshya kandi akabye abantu anadanganya na kuwa poteza wapi e amfakira train cor e ame dara perdition baba bagore baba bana icyagambiriye ari kugira ngo mitima yabo izaje mwirimbukiro ikiwa ni wanawake ikiwa ni watoto kusudi lake ni kwamba wote waingie katika maangamizo. Ujie munzu yawe ukiingia katika nyumba yako ugarebe bipapuro byanditsweho ubutumwa bimanitse ku rukuta waangalie karatasi ambazo zinatangaza habari njema ambazo zimeweka ukutani nivyo bice urebye ibihinja n'abagore n'abagabo bambaye ubusa bashushanyije. Hizo ndizo chache ukilinganisha na sanamu za wanaume na wanawake waliovaa uchi zilizowekwa ndani. Utumwa gwatoranijwe muzingo wa kabiri. Hayo ambaye nimesema muyasome kwenye selected message gogo la pili. Kivuze ngo nduka jizindi mana mmaso yanje. Kwenye chapter inayosema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Ana miryango myinshi. Anaposema kwamba familia nyingi. Ngo tujeje changa se za etagere. Makabati. Na meza. Na meza. No kunguta. Hata kwenye ukuta. Ngo wasanga mafoto y'inshuti n'imiryango. Unakuta kuna picha za marafiki na familia. Nabahernye navunamye nabagirute nabambaye ubusa nariyo va uki kandi byo binagurwa tena hivyo binanunuliwa ngo nuko umuntu yakinjira mwiyonzi kisha mtu akiingia ndani hapo ngo aho kugira ngo indekerezo zerekeze kumana badala ya mawazo yake kuenda kwa Mungu ngo akerekera kwa ibyo washyize basi ya mawazo yake yanaendelea yerekea kwa hivyo ndiye nabasenga ibigirwa mana wewe hauna utofauti na wale wanaoabudu Mungu kuchita ashiri nyamaswa zo muri Danieli kwa nini usiweke wanyama wa Danieli kuchita ashira ibyaheshu kwa nini usiweke pale Ufunuo wewe ageza bisome mpaka zitayiri anaifika pale asome ili mabishano yaanze. Satana sesera munzu zake. Hivyo ndivyo shetani anavyoingia majumbani. Kwa hii gavana na wagore. Akiwawinda wanaume na wanawake. Iyo mu miryango yacu satana za. Kwa familia yetu shetani anapokuja. Gagariduka ngwaze wese. Ha,
mtendaji mzima mzima. Ni kutangira kwambika kagakobwa kawe ipantaro. Ndivyo unavyoanza kumuvika yule mtoto wako mdogo suruali. Unguzi chuvu uri gukora? Unafikiri unafanya nini pale? Ngo gakureka bikuranye. Ni kwamba kakuwe kakikuwa na vitu hivyo. Yeye kuzakarisha kaba yego. Ili kasisumbuke katakapo kwa binti mkubwa. Ni satano waya chenje. Yule ni shetani atakuwa mengi. Utundu twishi. Ni vitu vingi. Ni ushaka kugira ibyo uzakiza mwese. Unahitaji kuponya vitu fulani duniani. Ni kibikabona abantu bakirwanya bafite imbaraga. Uwevu upate watu kwa kupinga kwa na nguvu. Ni bibi byose byere ku mwana na wabyange ngwese yabyanga. Ni maovu yote wazoweze watoto kuyachukia. Iyo ngingo nigerwaho mu miryango yacu. Hatua hiyo ikifikiwa katika familia yako. Satani tuzaba tumushwiragisha. Tutakuwa tumemtawanya shetani. Biganiro bihaganirirwa. Mazungumzo yanayozungumziwa pale. Ni bidakuza abantu. Ni mazungumzo yasiyokuza watoto. Na watu gaya ni wale tunaowadharau. Ni politike zisi. Siasa za duniani. Ni nyende jezweho. Mavazi ya kisasa. Kujezu mko ni umwana nawe. Kiasi kwamba hata mtoto. Umwana we miaka ibiri. Kwa sasa mtoto wa miaka ibiri. Arumenda wa mwana wa mbari. Kuna nguo unayoweza kumpa. Kalira. Ikataa kalia. Inambari kavuka. Vita vika ibuka hapo. Kuba mari mbuwe. Kwa ondolea huruma. Umuntu mwene wewe atanze kitegererezo. Mmoja alitoa kielelezo. Hizi mpinja tuje tugurira abana. Hivi vitoto hivi visanamu ambavyo tunawanunulia watu. Tena vina bei. Kuji mwana anaheka. Jinsi mtoto anavyobeba. Yarambikwa gaterera. Kisha akichoka kabisa. Kandi gisa n'umuntu. Na kinafanana na mtu. Bimumari mpuhi. Vinamuondolea huruma. Haruko satana ja injira mu nzu zacu. Kuna namu na shetani anaingia majumbani kwetu. Agacengera mu miryango. Naingia katika familia. Ariko tukamurebera. Lakini tunamwangalia tu. Tubigireho ikibazo. Tusiwe na wasiwasi yoyote. Uburyo nikibabaje kuri ubu. Si kwamba hata kinachohuzunika kwa sababu. Usaro uri kuboneka mu bacu bakuze. Ni mavuno yanayopatikana katika watu wetu wakubwa. Nibyo biri kutubabaza. Nibyo binatuhuzunisha. Ubwo mukobwa watwaye inda turababaye. Binti ambaye amebeba mimba tunahuzunika. Wakinje mu wapagani turababaye. Aliye olewa katika wapagani tunahuzunika. Na bakiba barariko. Lakini siku hizi hawahuzuniki. Ndikuvuga ni na bakiba barababaye. Haya ni wale ambao kabisa wanahuzunika. Na hawa ndio wanavuga ngwa Imani shimu. Lakini wengine wanasema Mungu asifiwe. Ngo sinjionya mviria. Ah vizuri kabisa ameondoka kwa. Ariko mundu tazara kubugingo nani cha wungutse. Lakini ikiwa wewe hutarithi ufalme. Niwa watazara kubugingo nani cha ikiwa huyo mtu wako hajarithi uzima wa milele haujapata faida. Reka abari kumvirijwe. Hata wale wanaosikia sauti hii. Kongere tujye kumbuti bibwa. Tuende katika mbegu inayopandwa. Hii bibwa rimbi nabyo bikubabaza. Ikipandwa ikiwa ni mbaya na vyenyewe vikuzunisha. Arashwanyurije ipo. Anaichana anaipasua suru skeli kibazo. Usiwe na wasiwasi. Do dukore cyaha mu buryo buni. Tunatenda dhambi katika njia nne. Ngukori chao uvuze. Unatenda dhambi ukisema. Ngukori chao ukoze. Tenda dhambi ukifanya. Ngukori chao utekereje. Tenda dhambi ukifikiria. Ngukori chao utakoze nicho warushinzwe gukora. Unatenda dhambi hata kwa kupuuzia jambo ambalo ungelifanya na usilifanye. Reka ngere ku ngingo yo gucyaha. Acha niingie katika hatua ya kukemea. Niba biwawe bagicyahwa batarasaze. Ikiwa watu wako bado wanakemewa hawajachanganyikiwa. Baba sasa. Wapo wengine waliochanganyikiwa. Kitabu cha Mnyagitoro mzingo wa mbele. Testimony gombo la kwanza. Arandikwe ngo. Ameandikwa hivi. Kwa walimu sijisenge chawe watu walioko chini ya kichanja chako ngokora kuja bakumvira fanya iwezekanavyo ili wakutii none bunu muntu na waraza yambaye kamini sasa mtu siku hizi anakuja kivaa vimini na ukaona ngumi yawe nibwo yabaye nzira na ukaona kabisa binti yako amekuwa ngumi ubwo nilindire yo jirindira ko bizaza bizana sasa subiri kuna vingine vitakavyofuata ngazaba n'umusambanyi atakuwa mzinzi azabona nibishuko byinshi atakutana na vichawishi vingi ngazarwara na sida ataugua ukimwi ngo muzana bana no muri sehashi taishi naye katika hospitali kubwa. Ubwo byose giwe kurura biza. Ko yote uyavute yafuata. Winezezwa nuko yarimbye gusa. Usishukuru kwamba amejipanga. Na wewe ambaye ngabagezweho. Eti naye amevaa kama watu wa kisasa. Ah ndio nashate. Hapa ndipo nimehitaji. Ko muri iyi ndambara yo kurwanya ikibi. Katika vita hivi vya kupinga maovu. Nimureke dutoze ingabo z'abato. Mwache tuwazoeze vijana ambao ni watoto wadogo. Kandi byashoboka. Tena itawezekana. Ngaho mu gitabo cy'abanye by'itorero. Testimony gombo la no muzingo wa gatano ni gombo la 5 iyamye byitoro muzingo wa gatano testimony gombo la 5 aranditse bene data ameandikwa ndugu zangu mbese mwaba mubagarira kwitanga no kwera mu banyu no muzingo wa 5 423 kugeza 424 gombo la 5 kurasa 423 mpaka 424 kiingereza bene data ndugu zangu mbese mwaba mutoza kwera no kwitanga mu banyu je munazoweza utakaso na kujitoa katika watu wenu mbese gukundiye bakamana nibyo mwagize nyambere mu miryango yanyu je dini ndiyo imekuwa ya kwanza katika familia zenu ugorwe sagera subiza
Kila mtu ajibu. Kandi usubize mukuri. Tena ujibu kikweli kweli. Ni abazango mbegu kundi yao kamana vyala yenye mbere. Watuuliza kwamba dini imekuwa ya kwanza. Usubize mukuri. Ujibu kiukweli. Utoya. Useme hapana. Ahubwo ukunda kanyombya nivyo vyala ivya mbere. Bali kupenda maigizo ndivyo vimekuwa vya kwanza. Imijango myinshi. Familia nyingi. Ubwo na kwa Tanzania haja ni kanumba. Ni kanumba kwa Nyarwanda ni kanyombya. Mumiryango myinshi katika familia nyingi sebe zacu z'ubutumwa dufite sibii za ujumbe tulizo nazo ndani bana bazivu watoto hawazijui sebe zote za kanyomja lakini sibii za hao wachezaji wa kuigiza barazivu wanazifahamu ngao je nasubiza none hore sasa mujibu sasa icya kabiri babajije ya pili mbe I living by faith and overcoming the world mbese wabeshejwe no kwizera kandi watsinze isi je unaishi kwa imani tena ulishinda dunia do you attend the public worship of God mbese amateraniro ya rusange y'Imana ntabwo yusiba je mikutano ya kanisa mikutano ya kanisa ya mambo ya Mungu huwai and I voice is heard in the prayer and the social meetings mbese ijwi ryawe ryaba ryumvikana mu masengesho sauti yako inasikika katika maombi na materaniro rusange na mikutano kwa ujumla is the family altar established mbese igicano cy'umuryango waracyubatse je madhabahu ya familia uliijenga ngo ni umurinzi wa mu gitondo ngo ni ibada ya asubuhi na masengesho ya nimugoroba ibada ya jioni ni igitaramo cy'indirimbo mu muryango ni kusanyiko la kuimba iwawe biraheruka je kwenu jambo hilo linafanyika sundi wabishobora je unaweza ni bibi bikuzuye biruta ibyuzuye mu bana iwapo maovu yaliyofurika moyoni mwako yamezidi ya dhambi sundi wabishobora je utaweza je tukoresheje ngoni sipokuwa ukitumia fimbo ibyo muzabisome mu gitekerezo cya Daudi hapo mutayasoma kwenye kisa cha Daudi hara alamaze kunyegwa kubishobora na watu walio nyanganywa kuweza jambo hilo Daudi amaze gukora icyaha cye cy'ubusambanyi Daudi alipofanya dhambi yake ya uzinzi cyaherekejwe no kwica Uriya ilifuatana na kumuua Uriya yatekereje ibi bintu bikurikira aliwaza mambo haya yafuatayo cya mbere cha kwanza na landu bagombaga kuzakora icyo cyaha bamwiganye ni watu ambao wangetakiwa kufanya dhambi hiyo wakimuita yeye yatumakora mbere n'abantuzi aya ameandika kwenye wa PP kitabu cha wazee na manabii kwa Kifaransa ni 171 Kifaransa ni 100 ngapi 171 171 ubwo cyongerera ni kigisho kivuze ngo icyaha no kwihana bya Daudi kwenye chapter inayosema dhambi na toba ya Daudi ngo arangije kisha ngo ababwa n'ukwabe abayoboye akahuzunishwa na kwamba wale anaowaongoza bamenye ibyo yakoze wameshajua jambo alilofanya ngo arangije kisha ngo yeye abaga ari mu giterane alipokuwa kwenye mkutano yabe ayoye mkutano wa wale anaowaongoza yala kabisa bakwa fata ingingo ntakuka mahali alipokuwa anataka kuchukua uamuzi madhubuti ngo yacikaga intege alikuwa anadhoofika yibutse kwa bagiye gufatira ingingo bazi byaha akikumbuka ya kwamba wale anaokwenda kuwachukulia uamuzi wanajua dhambi Ngwe yabagiye gucyaha ibi byakozwe. Alipokuwa anataka kukemea maovu yaliyofanywa. Kifaransa baravuze ngo yabaga paralize. Kitabu cha Kifaransa kinasema alikuwa akipalalai. Yagwagi chinya. Alikuwa anakufa ganzi. Yibutse ko agiye kubacyaha. Akikumbuka ibitoko byo yakoze. Akikumbuka kwamba anakwenda kuwakemea kwa mambo madogo kuliko yeye aliyoyafanya. Ngo karagenda yarinza kisha alienda mpaka kufa utwari bwo gucyaha tabwa kifu ushujaa wa kukemea hakuwa nao ni mbivujie ko hayo nimeyasema kwamba ikiwazo kiwaje ngu jitendo chumu jango cha wajihari swali ambalo limeulizwa kwamba je madhabahu ya familia yapo ye pili sengi zgiri ririmba mumuryango rya bari hari sauti inayoimba inayoomba katika familia ipo nuko benshi bari nyazwe ni kwamba wengi walinyanganywa ibibi byabo biruti byababo maovu yao inazidi maovu ya watu wao. Ubereje bakwigiraho kubyo wakoze. Yale wanaoiga kwako kwa yale uliyoyafanya. Bikaruka ibyo wavuga. Yanazidi yale unayoweza. Ibyo byagoye na damu. Hayo yali msumbua hata. Ubereje kivyo utumwa bwiri. Alipohubiri ya mambo ya baba. Ubereje abantu kurwanya icyaha. Tuambia watu kute. Bamo bazagiye cyavuye. Muriza ilitoka wapi? Bikamugwaho. Bikamwangukia. Ubwo akabwiriza mwaye. Akahubiri kwa aibu. Ngawe epo aravuze ngo. Chini panasema. Mbese waba wigisha no. Do you gather your children together morning and evening? Mbese abana bawuje bateranye mu gitondo na nimugoroba. Watoto wako unawakusanya asubuhi na jioni. And present their cases to God. Mbese byawuje bishyikiriza Imana. Je, mambo yao unayapeleka kwa Mungu? Ibyo bita case ka, leri ka. Ibyo biti byabo wanavyosema kwamba vya kwao wanakubwiye ngo mu gitondo na nimugoroba. Wanakwambia ni kwamba asubuhi na jioni. Uwiga ujuvuga ibye ukwabyo. Anayesoma useme mambo yake. Uwirirwa mu rugo uvuga ibyo kwabyo. Anayeshinda nyumbani useme mambo yake. Uwirirwa na nababi uvuga ibyo kwabyo. Anayeshinda na waovu useme mambo yake. Unyura haribombo
Manaye pita mahali ambapo kuna pipi. Ujuvugi vye ukwavyo. Useme mambo yake kivyake. Mbure wana vawe. Hivi watoto wako. Na vawe. Na watu wako. Vite unaho barakore na nivyo barahura na vyo. Matababu ya mwanapo fanyia kazi na wanavyo kutana na. Hivyo yawe ilatandu kanyo. Mambo yawe ya metofautia. Na nani wale kutujiri nama. Sasa hapa wanatushauri. Bada wakituambia. Ujawibu kagusenga tau kupa kusenga. Unakumbuka kuomba. Sio kuomba. Hapo buri mundu wao kavugibye. Bali kila mtu wako unataja mambo yake. Mbese waba wijisha wawe kuwa abayoboke b'umwana we ntama w'Imana. Je, unawafundisha watu wako kuwa wafuasi wa mwanakondoo wa Mungu? Niba umuryango wa udakundiye wakamana. Iwapo familia yako haipendi mambo ya dini. Bigaragaza ko nawe wirengagije yo bakamana mu muryango. Inadhihirika kwamba na wewe ulipuuzia dini nyumbani. Reke ingingo tuirangiriza ngaha. Acha hatua hii tuihitimishie hapa. Twemeranije ngo tumeafikiana kwamba kuri buri ntambwe yose katika kila hatua washiramwe akabaraga. Kila mtu akiongeza ngo abatu wao watu wadogo. Habibi vitabu bivuga ngo wale ambao vitabu vinasema ngo na karima watera mwimbuti yariyo yose. Kwamba ni kabustani unakoweza kupanda mbegu yoyote. Wa kurabanga ikibi wanaweza wakakuwa wakichukia wewe. Wao muri za ntege nke zacu. Nita katika udhaifu wetu. Wa mwanya wacu muke tugira. Wa munda wetu mfupi tuyo nao. Ingora ni zuzu yisi. Matatizo ambayo yamefurika duniani. Ni umukubagorora waje woroherwa kuko byatangiye hakirikare. Juu ya kuwatengeneza inaweza kawa rahisi kwako kwa sababu ilianza tubabajwe n'umusaruro. Lakini kwa sasa tunahuzunishwa na mavuno. Tubabajwe n'imbuto yabibwe. Hatujahuzunishwa na mbegu iliyopandwa. Nao ingingo ya kabiri. Sasa hatua ya pili ni yitwa akaga ko gutetesha umwana. Ni hatari ya kumdekeza mtoto. Mu byo duhanganye navyo katika yale tunayokabiliana nayo na wisigeze hata pale ambapo dunia imefika haratubangamije pametusumbua ubu mwisi katika dunia sasa hivi hari ikintu kitwa uburenganzira bwanjye. Kuna kitu kinachoitwa haki yangu. Charabanje kilianza uburenganzira bw'abagore. Dawa ni haki ya wanawake. Kiraza baadaye uburenganzira bw'umugabo urongorana n'umugabo. Dawa ni haki ya mwanaume anayeona na mwanaume mwingine. Abita ba homosexuel. Awanaoitwa kwa Kifaransa. Kiraza kikaendelea. Uburenganzira bw'umugore urongorana n'umugore. Ni haki ya mwanamke anayeona na mwanamke mwingine. Abita lesbienne. Kiraza kaendelea. Reka ndinde kuburenganzira bw'umwana. Atenekelewa kidogo kwa haki ya mtoto. Aho mwisi maze gutera imbere ambapo katika dunia iliyoendelea utamutunga urutoki ambapo uwezi kumusonda kidole. Utamubwira nabi uwezi kumwambia vibaya. Utamubuza kwambara uko ashaka. Uwezi kumkataza kuvaa vibaya. Utamubuza no kujiajia. Uwezi kumzuia asiende anayokoenda. Mbese uko murumva atari ikibazo. Simunasikia ni shida. Noneho n'umwana w'imyaka ibiri sasa na mtoto wa miaka miwili arategeka anatawala. Umuhaye umuceri kimpatia wali ashaka imikati na anahitaji mkate. Ubwo nyina arigaragura anaweza kajigaragaza bitumutwe hasi kika kichwa chini kichurika kajipindisha ugasanga umubyeyi ari kumuri ibyo ashaka kwa mzazi anambembera za kimpa anamusaba nimbabazi akimwomba na msamaha. Reka nkubwire acha nikwambie ubwo utegetse afite imyaka 2 anaye kutawala akiwa na myaka 2 azakwica nagira 20 atakuwa atakapomaliza myaka 2 ukatangiye uruko vaza gatangiye kare ameanza mapema. Atangiye kare cyane. Ameanza mapema sana. Noneho hari ingingo esheshatu. Sasa kuna hatua sita. Nashatse kugira ngo nzisome. Nimetaka nizisome. Tunazisobanure mu buryo bwimbitse. Tuzieleze kwa kina. Zanditswe mu gitabo cyitwa. Zimeandika hata kitabu kinachoitwa. Guide de pratique d'éducation familiale. Ubuyobozi bw'umuryango bushyize mu bikorwa. Uongozi wa familia inayo unaowekwa katika matendo. Urupapuro rw'ijana 38. Ni ukurasa wa 168. Kugeza mu 169. Mpaka 169. Handitse ibintu byinshi. Ameandikwa vitu vingi. Ariko hariho 6 by'ingenzi. Lakini kuna vitu 6 bya muhimu. Ushobora gukora ambavyo naweza kavifanya. Ukawatetesheje umwana. Hawa umemdekeza mtoto. Banza umva kaga ko kumutetesha. Sikiliza sasa hatari ya kumdekeza. Uburezi buri mwisi. Katika malezi yaliyoko duniani. Abantu bose abantu benshi babaye indwari. Watu wengi ambao wote ambao wamekuwa mashujaa. Reka duhere kuri Yesaya. Acha tuanzie kwa Isaya. Tuge Yosefu. Tumseme Yusufu. Tuge Mose. Tuseme Musa. Tuge Yefuta. Tuseme Yefuta. Na wandi bose wavuga. Hata wengine wote wanaweza kuwasema. Hara kando kaje kara bafasha. Kuna kitu ambacho kilikuwa kiwasaidia. Ni umubabaro mu buzima. Ni huzuni katika maisha. Ndio kugira ibyo utinya. Na kuona vitu unavyoviogopa. Yabongereye ubutwari. Ili waongezea ushujaa. Ndio mu buzima busanzwe. Hata katika maisha ya kawaida. Ndio twiga bisanzwe. Hata tunajifunza ya kawaida. Haro mwandishi mmoja yaravuze ngo kuna mwandishi mmoja alisema la souffrance fait partie de l'éducation. Umubabaro ni kimwe mu bigize uburezi. Huzuni ni kimoja
katika vitu vinavyo unda malezi. Iwale jitangu ulele kandi ukajenda ukiharatu. Iwapo kuna kitu kinachotoa malezi na ukajiandika kwa kujinaksi. Nukubabara. Ni kuhuzunika. Na Daudi alivuze ngontara ababazwa narayibaga. Daudi alisema kwamba nilipokuwa sijahuzunishwa nilikuwa nakosea. Umubara rujifasha. Huzuni huwaga inasaidia. Noneho ngamwumvi ntambwe yambere gutetesha umwana. Hata msikia hatua ya kwanza ya kumdekeza mtoto. Ruido nedeskreri kumwaza sukari. Kumupatia sukari. Ibiryoherera. Vitu vitamu vitamu. Muri cyo gitabo. Hata kitabo hicho. Ejuru y'izindi ndwara musanzwe muzi bitera. Juu ya magonjwa mengine ambayo mnayajua yanayosababishwa na vitu hivi. Yiyongereho ko bimara apeti. Imeongezeka kwamba inaondoa fahamu. Bimaripfa. Inaondoa hamu. Inaondoa ryashira. Hamu ya chakula. Na hamu ikiisha. Kurya kukaba guki. Kula kunakuwa kuchaji. Munakaa umunebwe wo kurya. Mtu anakuwa mdhaifu wa kula. Ukijikurikira kuri uwo. Utofuata kwa mtu huyo. Arapepa. Anadeka. Akijira maniha. Anajidekeza kabisa. Nuko ungo kubingira kamaro. Huwa mtu mwenye manufaa. Ukaba kuvuyeho. Kunaishia hapo. Icha kabiri. Ya pili. Ngo nuko muri nugo kabya kumurinda n'ubwitonzi. Ni kupitiliza katika kumulinda kwa uangalifu. Utundu dutatu. Vitu vitatu. Akambere. Akwanza. Ngo nubushuhe. Ni joto. Akakabiri. Nubukonje. Ni baridi. Akagatatu. Ni mvura. Na tatu ni mvura. Ndeta yona kakane nurusaku. Tena la nne ni fujo. Ngo kukabia kumulinda nubugito nzutko tunu. Kupitiliza kwa kumulinda kwa umakini juu ya vitu hivyo. Ugumunye ze kuzahu musirikari. Basi unamunyanganya kuwa mwanajeshi. Kandi mururu rugendo rw'ubu Kristo. Katika safari hii ya Ukristo. Yetu tajira masu. Kipukua asiye na maju. Aika hotu jieho ni habi. Lakini huko tunakokwenda ni pabaya. Misa mumundu watozwe kumachiri mutoji. Vinahitaji mtu aliyezoezwa kingali bado mdogo. Kaurero noneho. Sasa umwana aravuka mtoto anazaliwa umubera bishushye hata katika nchi za joto hata Dar es Salaam yabona bamushize mu kintu wagira ngo ni shakora huwa naona wamemweka kwenye kitu mfano wa bendi bagashira mwe nene pa wakaweka vitu vinavyonekana bindi wakashindilia hadi wakamchoveka wakamchovya wakamchoveka wakamchovya kabisa no kukagira ngo na sense kiasi kwamba ukafikiri sio juu kitu gani yongo navyo bituma umwana akura byiyumvamo agateta ayo nayo yanasababisha mtoto akue kwa namna ya kudeka sana. Ugo vita vile na nyina watese na tusisahau na mama yake aliyedeka na wao vitu cha yakozi na yeye huwa na jambo fulani aliyolifanya. Ndio ho hicho nacho si chiza. Sasa hicho nacho sio kitu kizuri. Icha gatatu. Cha tatu. Exauce promptement sauver. Kumvira vuba, kubanguka kumvira ibyo ashaka. Kuwahi kumuelewa katika yale anayoyasema. Atitira to bibiri. Ana viatu viwili. Ngoshaka kiratu. Nataka kiatu. Ngochumweru. Cheupe. Ngo ni bagushi. Ah, wakupe tu. Ngoshaka mukate. Nahitaji mkate. Ngutukura. Mkate mwekundu. Ni lazani. Haya, wakuletee tu. Ngoshaka kuja kwisoko. Nahitaji kwenda sokoni. Kuharewa. Kupangalia. Kujende. Haya, twende. Kubanguka kumvira ibyo asabye. Kuharakisha kumtii katika yale anayokuomba. Bikugira ikigoryi. Binamufanya kuwa mjinga. Kandi ntabwo dushaka bibigoryi. Tena hatutaki watoto wajinga. Kuka imbere ni havi. Kwa sababu huko tunakoelekea ni pabaya. Mikoko huyu mulabaza. Kweli usimhuzunishe. Uyimwicurupfu. Usimusumbue. Ariko kandi. Lakini pia. Menye ngo no kumubuza ibyo ashaka. Ujue ya kwamba kumkataza na yale anayotaka. Akabawazi ko ngo hari ibyo bazamu. Akaishi akijua ya kwamba kuna vitu atakavyonikataza na kemera neze iwe. Na akakubali kwa furaha. Akaniga ko ibyo se na nyina badashaka burya bari byiza. Akakubali akajifunza kwamba yale ambayo baba na mama hawataki ndiyo mazuri. Iyi ibyo tabimutoje bibingorane. Usipomuzaweza jambo hilo basi. Ngoshaka telefoni. Nataka simu. Ubwikawa yahaje. Basi kawa imekuru. Ngoshaka rukwavu. Nataka sungura. Misoko zilimo bakakizana. Sokoni zipo kabisa wakamletea. Akegwa jihetu. Akakibeba mgongoni. Kubanguka kumvira ibyo asaba. Kuharakisha kumushughulikia katika yale anayoyataka. Bimubyarira kubikigori. Binamuletea kuwa mjinga. Evite de frigere pinicio prononce. Icyakane. Cyane. Kwibuza kumuhana ibihano wari wavuze. Kugizuya kumwadhibu. Ma adhabu uliyo kumimpangia. Munaba zigigwi torero katika kitabu cha maonyo juu ya kanisa. Ubuza isomere. Kenyewe mtasoma. Ni byukuri. Ni kweli. Ntabwo ari ngombwa ko abana bacu tubatwaze igitugu. Watoto wetu tusiwatawale kwa kuwakandamiza. Oya ntabwo ari byiza. Sio vizuri. Nabamenyereye kumvira ko gahato. Hata wale walio tii ule utiifu wa kushurutishwa. Kushurutishwa kunakotoka. Washaje ukiwa mzee ajya mu gihugu kitwa ubwigenye. Anaingia katika nchi ya uhuru. Utamutegetse
Usipo mtawala. Akenge ndiga kora ngo yikoreshe. Kiri yake haiwezi kufanya kazi. Ariko kandi. Lakini pia. Birakwiye ko ndibihano bibabaza bitabura mu burere bw'umwana. Inahitajika kwamba adhabu ambazo sio za kuchukiza zifanyike kwa watoto. Ikosa rya mbere rikogwa n'abavyeyi. Kosa la kwanza linalofanywa na wazazi. Ijyanditswe mu nama zigirwa itorero. Ikosa linaloandikwa kwenye kitabu cha maonyo moyo wa kanisa. Wa kabiri. Gombo la pili urupapuro rwa 39 urasa wa 139 ahanditswe ngo pameandikwa hivi ubutegetsi bw'urugo utawala wa familia ubudashikanye ambao sio madhubuti burababaza na huzunisha ni bubi ni mbaya ijara byiza ni ngaho butakabaye kizuri sana ambacho kingekuwa kizuri utawala wao usingekuwa nubu ese ni upi sasa ni ukubwira umwana ngo ntuje kubarabara ni kumwambia mtoto kwamba usiende barabara akashayo yeye akaenda kandi ntabihanirwa na asiadhibiwe juu ya jambo hili ni ukubwira umwana ngo ni kumwambia mtoto sigarana nundi mutoyi baki na mtoto mwingine usitoke hapa akahava akapatoka Na asiadhibiwe juu ya jambo hili. Ukubwira umwana ngo mwambia mtoto kwamba ndagukubita nitakupiga ndumukubita na usimpige urumubeshi wewe ni muongo uranamuhemuki na umemu haujamtendea haki ana hiyo mambo kwa sababu ivyo uvuze yale unayosema na ushivivuga watekiri na uyaseme ukiwa umefikiria ndagukubita nitakupiga ndagukubita nitakupiga arabyeyi bamwe kuna wazazi wengine cyane babagore hasa kina mama jaba ya karirimba imekuwa ni kama kawaida akakaririmba gisa hayo kama saa nzima mwana ntakubitwe mtoto asipige akaba hakuzi kurumubeshi akao aisha akijua wewe ni muongo akaba zikuru munyantegeje mu myanzu akawa anajua kwamba wewe ni mdhaifu katika wao akaba ziko nacho wa mutwara kwa kwamba wewe huwezi kumsumbua kwa akabikurana kakuwa ukamwinda ikigori kawa umemgeuza kwa mjini yili kwenye ngingo ikini katika hatua hii reka ya masomo adufashe acha mafungu haya yatusaidie ili ya mbele fungu la kwanza ni migani kitabu cha Mithali ni migani 29 Mithali sura ya 29 umurongo wa 15 mstari wa 15 umunyafu no gucyahabyigisha ubwenge ariko umwana bandaritse akoza nyina isoni tuyasoma ya masomo aya mafungu tuyasome fungu sura ya 29 umurongo wa 15 fungu la 15 panasema fimbo na maonyo hutia hekima bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye imigani 23 Mithali sura 23 umurongo wa 13 na 14 fungu la 13 na 14 nukange guhana umwana kuko numukubita umunyafu atazapfa uzamukubita umunyafu maze uzakiza ubugingo bwe kugikuzima usimnyime mtoto wako mapigo maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu 22:15 Mithali 22 fungu la 25 ubupfapfa buhambiriwe ku mutima w'umwana ariko inkoni hane zabumucaho ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali 19:18 Mithali 19 fungu la 18 hano umwana wauguki mwiringiye ariko ntumanire kumwica murudi mwanao kwa maana aliko tumaini wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake nyuma ni 23:24 fungu la mwisho ni Mithali 13 fungu la 24 urinda umwana inkona bamwanze ariko ukunda umwana amahana hakiri kare yeye asiye tumia fimbo yake umchukia mwanaye bali yeye ampendaye humrudi mapema kuri ingingo rero katika hatua hii reke bihano wavuze acha adhabu lizo ube wabivuze watekere usiseme uki umezifikiria dore ko mubita bahanditswe ngo katika vitabu pameandikwa hivi niba bibaye ngombwa ikiwa ni muhimu kumwana anishwe igihano kibabaza kwamba mtoto adhibiwe kwa adhabu kali kuko birakwiye ko kibaho kwa sababu ina ruhusiwa kabisa ariko ntaba icyo gitwara umwanya munini mu bihano hawe lakini adhabu hiyo isichukue nafasi kubwa katika adhabu hajazirika mu bibintu izingatia vite hivi icya mbere cha kwanza kibe kingana na kosa jakozwe iwe inalingana na kosa lililofanywa icya kabiri cha pili uwe waganiriye nawe uwe umezungumza naye nawe abyemere naye akubali icya gatatu cha tatu uzabikora utarakaje ufanye adhabu hiyo bila kukasirika kwa kuburyo uramutsubonye urakaye kwa sababu ukiona kwamba umekasirika ibyo nibyo byitwa punition de vengeance yano byo kwihorera hayo ndio yanaitwa adhabu ya kulipiza kisasi ngo ibyo byuzabyihorera hayo kabisa uyaache ntabwo umwana hanirwa kwihorera kuko yakubabaje mtoto hawezi kuadhibiwa kwa kulipiza kisasi kwa sababu amekuhuzunisha ahuganirwa kumukosora ngo na uzabutari azahaba ari ngiya kamara bali anaadhibiwa ili akosolewe ili hata utakapokuwa wewe hupo basi aendelee
kuwa mtu mwenye manufaa. Ikindi cha kuzirikana, kingine cha kuzingatia, nuko nicho gihano nacyo kigomba gusengerwa. Kwamba na adhabu hiyo inatakiwa kuombewa. Kugira ngo ivyo ukora ivyo, ili yale unayoyafanya yagere ku musaruro. Yapate kuleta mavuno. Nuko ngire nako ko murakumva. Nafikiri yako kameeleweka. Ngaho ingingo ya gatanu. Sasa hatua ya tano. Vante se carte de varui. Iyo uvuga ibyiza by'umwana kumva umuhinduye ikigoryi. Unaposema mambo ya mema ya mtoto akiwa anakusikia basi unamgeuza kwa mjinga. Reka namba bwire ko ntabwo bimuhindura ikigoryi gusa. Acha niwaambie ni kwamba havimgeuzi mjinga tu. Ahubwo nabaje bogeza ibyiza by'umwana bali na wale wanaosifia matendo mema ya mtoto. Nubwo yabatumva nabandi bumva. Japo yeye asiwe akiwa hasikii lakini indwara nyinshi vinaleta magonjwa mengi aliko kubandi bibabyaririsha lakini wengine vinawazalia wewe ikabyarira urwango na wazalia chuki ivyo mwaza soma mwitangiro 37 ayo utasoma katika kitabu cha mwanzo sura 37 aho Yakobo yakunze Yosefu kumrutisha abandi ambapo Yakobo alimpenda Yusufu kuliko wengine bibyarira urwango vikawazalia chuki baranamugurisha wakamuza nubwo Imana yavyivanze bo ikabyarira ibyiza hapo Mungu aliingilia kati vikazame aliko ntabwo byemewe lakini haviruhusiwi ibyiza by'umwana bivugwa yumva kwamba mema ya mtoto ya semo ya kuwa nasikia. Semo vitabu dusoma. Na katika vitabu tunavyo visoma. Juwe vigaji kristo. Katika malezi ya kikristo. Ngo na nungo vya vye. Barafuza ngo kwa kere mirashio NSSL. Ngo nungo kushima. Kushima no kushusha rinjenzi. Ijapo kusifu na kupamba ni vizuri. Wariko na ngo jari wiki kubizi vijutu isharimu bandi. Lakini visinge isingekuwa vizuri vikafanyika kwa namna ya kuibua chuki kati ya vijana. Ndio kawaye jiza na walezi wacu mwe shule. Ningekuwa na walezi wetu shuleni. Ndio hata tanzi mnyanya. Wasitoe nafasi. Hata tanzi mnyanya ile ya mbele ni ya kabiri. Yaani wasitoe vyeo vile vya kwanza na vya pili. Hapo wavuga ngo waendeende ni Claude. Pale wanaposema ah ambaye amekuwa ni wa kwanza ni Claude. Bravo bravo ugo bakamukomera mu bashi. Akampigia makofi. Ngo bibyara urwango ni shari no ku Rwanda mu bandi. Bina waibulia chuki na wivu ya kupigana. Kanda wa vizi mwenye shuli wa wala vizi. Wena wanaojua shuleni wanafahamu. Hala za wambiri mwata haga mwiru kimishuku shuki bali hezi. Wale walio kuwa wa kwanza mlikuwa mkikimbia wakiwarushia fiko. Wawaga wali kondewe na mwari. Na hiyo shida yukulme sababisha. Ngo jaka wa hefjiza. Ingekuwa vizuri. Ngo mwana na wesu viti vijiza shimirgwa. Kila mtoto alie na mema na esifuwa. Ngo kujira ngo vimutere kumbaishi za hezulu. Badala ya kumusababishia kujiinua. Ngo hongo uzaa mwonje shingano nyishu. Bali umuongezee wajibu mwingi. Ngo mbaza woneko mujivya abandi bimubyarira inshingano bali aone kwamba yale yanayowazidi wengine vinamzalia wajibu ugava mavuba anapo anavyochota haraka haraka akuzuzirijele kandi nkabine anajaza madumu kama mane akuvuga ngo uyu mwana niwe fit badala ya kusema kwamba huyu ndiye mtoto wangu kabisa unaachilia lakini kile ije viki ayo yaache kabisa au mwingine ngo mwana wanje bali mwambie kwamba ugava mavuba kwa vile wewe unachota unavoma nini utachota madumu huyu yatinda naye ambaye anachomoa chimu kampatia kimoja na aone kwivyarusha abandi aone kwamba hivyo wanavyovizidi wengine atakubwira ngo ninza ndakuzanira igisheke usiseme kwamba nikija nitakuletea mua ukirye bakano ya mama eti utakula mwenyewe wao wakikuangalia oya ivyo wabukoze na bana hapo utakumefanya vipi yeye uzao udhari utakapokuwa haupo bazaje bamukubita ingoro utakuwa wanampiga konzi ngo mama ntaho hari mama leo mama hayupo ongera wirake sasa jiinue tena kwa ndiko yaje babije tena ndivyo wanavyofanya kabisa leo kuri ingingo watu wa hii sasa mwana agezeho mema ambayo mtoto ameyafikia isime jisifu mugire merci mugire urakoze kwamba asante ariko byivyutsa ishyari n'urwango mwana lakini bisibue wivu na chuki ingingo ya nyuma hatua ya mwisho parler de l'incapacité des adultes de varoui iyo uvuga unaposema ugutsindwa kw'abakuza umwana yumva umuhinduye umutesi unaposema kushindwa kwa wakubwa mtoto mdogo akiwa nasikia basi unamgeuza mtoto aliye dekeka wewe unamwajili kibazo wamemuuliza swali mwanaume mwanaume ngo yashubije ngo nivyo koroda tasa eti amejibu majibu ambayo hata huyu Claude ambaye hawezi hivyo ni mtoto wa miaka 4 kando uri kugaya n'umugabo tena huyo unaye mudharau ni mwana wa wakuzi mbele ya umwana kwa dharau watu wazima mbele ya mtoto na vyo viwatera guteta nalo hilo linawasababisha bikabashiramo ugorji binawaingizia ujinga navyo ntabwo ari byiza navyo sio vizuri none kuri iyo ngingo katika hatua hiyo nikambabwire ndi acha niwaambieni mururu rugamba ruturi imbere katika vita vilivyo mbele yetu rutaruruje kera ahubwo twamaze kugera mbaye si vita ya hivi karibuni bali tumeshaifikia akanugasa n'umubabaro
kitu kama huzuni, akantu gasano kuvunika, kitu kama kusumbuka, akantu gasano kuruha, kitu kama kuchoka, bijya bifasha mu burere. Hivyo vinasaidia katika malezi, bikaza kujira intwari mbere hazaza na kufanya kuwa shujaa katika mbele. Ndio kitegererezo. Nitawapa mfano, ni mu gitabo cy'acha manza, ni katika kitabu cha Waamuzi, ahavuga ibya Yefuta. Panapo sema habari za Yefuta, uyu Yefuta yabaye umwe mu bacamanza barwanirira Isiraeli. Yefuta amekuwa ni mmoja wa Waamuzi walio ni gice cya 11, ni sura ya 11. Abafite igiswahili wabisomere, wale waliyo na Kiswahili wajisomere, ariko agatekerezo ndagasoma na kavuga ngasome. Kisa hiki nitakisema na kukisoma. Yefuta yabyawe nyina yari marayo. Yefuta mama yake alikuwa ni kahaba, amubyarana n'umugabo, akamzaa na mwanamume wa mugabo mujyani we mu bandi bantu. Yule mwanamume akampeleka kwake kwa watoto wengine bafite nyina waambao wana mama yao. Bimaze iminsi rero kwabana bibikeba batumvikana. Ni siku nyingi sasa watoto ambao ni wamezaliwa kwa mama wa kambo hawaelewani. Bimaze iminsi rero kwa ababyeyi batajya bakunda cyane abana batarababo. Ni vina siku nyingi kwamba akina mama wasiwapende sana watoto wasio wao. Cyane hasa yari umwana anapokuwa ni mtoto wajawe n'umugabo wawe waye alizaliwa na mume wako, lakini sio wewe uliye mzaa. Na kaga ni hatari, ahubwo hari nabo byoroheye, bali kuna wengine ambao kwao ni rahisi. Yapa kurera uwundi wa hawe anaweza kamlea tu mtoto wa pengine, ariko wajawe n'umugabo atamwe. Lakini huyo aliyezaliwa na mume wake pembeni atakuwa. Hayo ndiyo yalifanyika kwa Yefuta. Baramukwira gifu, wakamfukuza, bamurera nabi, wakamulea vibaya, baramusumbua, wakamsumbua. Ariko icyo byamubyariye, lakini jambo hilo lilimzalia nini? Lilimzalia ushuhuda. Nuko Yefuta ni 11, ni sura ya 11. Nuko Yefuta umunye umugire yadi yari umunyambaraga w'intwari, kandi yari umwana wa Maraya, kandi Geradi niwe bamubyaranye. Ariko umugore wa Geradi amubyarira abahungu. Awamaze gukura birukana Yefuta baramwerurira bati, nta mugabane ufite mu bya data kuko uri umwana w'undi mugore. Nuko Yefuta ahunga bene se, ahungira mu gihugu cy'Itobu aturayo. Maze Yefuta ateranya abantu b'inguguzi bakajya batera abandi. Hashize iminsi Abamoni barwanya Abisirayeli, nuko Abamoni bakibarwanya abakuru b'i Galeyadi batuma kuri Yefuta ngo acikuke ave mu gihugu cy'Itobu. Baramubwira bati, ngwino ube umugabo wacu tubone uko turwana n'Abamoni. Yefuta abwira abakuru b'i Galeyadi ati, mbese simwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data, ni iki gituma muza kunshaka ubu kuko mubabaye? Nuko abakuru b'i Galeyadi basubiza Yefuta bati, igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane tubone kurwana n'Abamoni. Nitumara gutsinda uza umutware wacu utwara abatuye i Galeyadi bose. Yefuta arababaza ati, ni munsi ubizi wacu kurwana n'Abamoni Uwiteka akabangabiza, nzaba umutware wanyu koko? Baramusubiza bati, Uwiteka w'umuhamya hagati yacu, nitudasohoza ibyo uvuze. Yefuta aherako ajyana ba bakuru b'i Galeyadi, nuko abantu bamugira umugabo wabo n'umutware i Misipa. Niho Yefuta yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'Uwiteka. Iki gitekerezo muzakisomere namwe. Kisa hiki kwa Kiswahili mutasoma ni Waamuzi. Baramwanze baramuta, walimfukuza huyu Yefuta kabisa, wakamtupa. Akiri muto yiga kwigwana, alipokuwa mtoto mdogo akaanza kujipigania, yiga kwibeshaho, akaishi kwa kujitegemea, yamubyarira kuba intwari, kamuzalia kuwa shujaa. Abifitiye se na nyina rero na baba na mama, sasa barateta au wakadeta, bibera neza, wakaishi vizuri, bibera igwari, wakawa wajinga. Sasa vita vimeibuka, ni wala mwibuti lipo wamemkumbuka, akanimukazirikane ili mulizingatie ni Imana ubwayo. Hata Mungu mwenyewe awe yakoresheje bose, wale wote leo watu hii shule, shule hii university y'ubabaro, hii university ya uzuri yagiye yategurira yaliwaandalia n'abakuzi urete n'abana, hata watoto wazima isipokuwa watoto na Mose na Musa. Imana yamugeneye imyaka 40 naragira intama, Mungu alimwandalia imyaka 40 na kichunga kondoo bizangu bere ikigisho ili viwe kwake somo. Rebu umuntu waragira intama, angalia mtu aliyechunga kondoo, yazururimi rwa Egypt, alikuwa anajua vizuri lugha ya Misri, yararwiza imyaka 28, alikuwa amejifunza miaka 28, ariki imyaka 40 mu ntama, lakini imyaka 40 kuchunga kondoo yaje azubwa rwibagirwa, ilifika sehemu akaisahau. Leo mnasikia alikuwa amechoka.
byamwigishije kwishingikiriza ku mana niyo ndiro rimimufundisha kujitegemeza kwa Mungu na kuwa shujaa umubararo rigisha uzuni inafundisha muri rugamba ruturindiriye rero katika vita vinavyotakabili sasa turi gushaka wa hazaza mtu ambaye tunamtafuta wakati ujao ni mumenye ngono kutamutetesha njoo ya kwamba hata kutokumdekeza yazamugira muzima vitamfanya kuwa mtu mzima ngaho ngeze kuindi ngingo nimefika kwenye hatua nyingine ni umwana ku ishuri ni mtoto shuleni iki ndakivuga mfite ubwoba iri nitalisema kwa hofu kuko kwa sababu kitabu kinambara ikomeye katika kitabu cha pambano kuu hivi ndivyo vitabu vyishi dusoma na vitabu vingine tunavyovisoma wazasoma guide pratique d'education familiale wanaosoma kile kitabu cha malezi ya familia bara anaitwa muri cha kitabu ameandaa katika kitabu hicho kile kivuze ngo ramfara je scolaire umwana ugeze mu minsi yo kuja mu ishuri kwenye fundisho linalosema mtoto ambaye ametimiza miaka ya kwenda shuleni bara anaitwa ngo ameandika hivi niba hari waho umubyeyi asabwa kuba maso kurutuko yari yarayabaye ikiwa kuna mahali ambapo mama anatakiwa kuwa mzazi anatakiwa kuwa macho kuliko siku zilizopita wakabitakarizamo igihe n'imbaraga n'ubwenge akapoteza muda wake na nguvu na akili katika jambo hilo ngo ni kumwana we yaseseye mwishuri kwa mtoto wake anapokuwa ameingia shule bavuze ibintu bibiri bikomeye ngo vana mu wamesema vitu viwili anavyovipata hapo wicambere kiruti bindi n'ubunebwe ka kwanza kuliko vingine ni udhaifu milimo ya risanzwe ya maboko katika kazi za kawaida za mikono kandi munebwe wese tena kila mdhaifu kwa bakingu umuryango w'ivyaha byose bizinjiriramo anafungua mlango wa dhambi za kila aina zitakamo ingilia nje buri bize akili ambayo iko bize ntabwo ubona kanya ko kujya mu byaha haiwezi kupata nafasi ya kwenda dhambi ukitekereza no kubipanga hata kufikiria na kuzipanga icya kabiri na pili ngo ni ibiri berayo ni maovu yanayofanyikia huko ishuri kwishuri shuleni ni yes ni pazuri hatangu bumenye panatoa ujuzi ariko mu burezi bugezweho lakini kwa malezi ya kisasa changa sedari dikasio moderne muri katika malezi ya kisasa batanga ibyo bita instruction n'ubumenyi wanatoa ujuzi ntabwo batanga education nta burere hawatoi malezi umwana yabaza igifaransa anaweza kujua lugha ya kifaransa yabarangije executive anaweza kawa amemaliza kabisa ya daktari yewe yitaro anaweza kawa ni daktari ameongoza hospitali ariko atashobora gupanga umushahara we ngo ufashe nyina na murumuna we na nyirasenge kandi nawe umubeshe lakini asiweze kupanga mshahara wake vizuri ili umsaidie yeye mama yake na shangazi yake. Ah uga yarararanywa bali anashinda kwenye bar. Na telefone y'urutuku. Anonoa simu ya nyekundu, ananonoa simu ya blue. Agatembea na Corodina, anatembea na gari ya kawaida ya Kerini. Anatembea na dada fulani leo na kesho anatembea na dada mwingine. Lakini kifaransa anachojua. Ibindi yaviyobora. Mwingine anaweza kayaongoza. Mtinde yaipanga. Miradi anaweza kaipanga. Atangu bumenye. Wanatoa ujuzi. Agasigara uburere. Lakini imebaki. Yengereho. Kuongeza inaongezeka. Ni vivi. Na maovu. Bibabihuriye mu bana benshi bahuriye ku ishuri. Ambaye yamekusanya yanatoka kwa watoto wengi wanao kusanyika shule. Mwishito wiki namba ikomeye katika kitabu cha pambano kuu papuro kwa 48 ukurasa wa 148 ugorozi witwa Rutere ni ikigisho cya karindwi ni kwenye sura ya 7 chapter ya 7 yigeza avuga ya magambo Rutha aliwahi kusema maneno haya Parade d'université il écrivait ubwo yavugaga ibya université yaranditse ati aliposema mambo ya university alisema hivi je crée for quelle université ne soit de grande porte de l'affaire si l'on ne s'applique pas avec souhait à expliquer la sainte écriture et à la gravité d'arrêter des jeunes gens ndatinya cyane ko za université naogopa sana kwamba shule za university zitazabura kuba marembaga ni kuzimu hazitakosa kuwa malango ya kuelekea kuzimuni igihe cyose hazaba higwa mwibindi ariko hatigishwa mwibyanditswe byera wakati wote yatakuwa yanafundishwa mengine kasoro maandiko matakatifu ngo biharaturwe mu bwenge bw'abasore ili yajiandike katika akili za vijana uyu mundi kera abonye uyu alichokuwa amekiona we kirimo imigabane ibiri chenyewe kina sehemu mbili university zari wicho gihe university kipindi hicho zilikuwa za Roma. Zilikuwa ni za Roma. Kandi Roma yigisha kubwenge busanzwe. Na Roma ilikuwa inafundisha akili ya kawaida. Ariki nagambiriye gucomeka mu dini. Lakini ikiwa na kusudi la kuchomeka na mambo yao yao y'ibinyoma. Dini yao ya uongo. Noneho ni cyo Rutere yavuze ahereyeho. Nicyo Rutha alisema kwa akianzia kwa. Yeye anajiriye n'abandi nama. Anasoma hano hepfo. Aliwashauri watu ushauri mtakaovuma. Ikiyo cyase kuvuga rero. Ninachotaka kukusema sasa. Muri iminsi yacu
katika siku zetu ibibi byariho icyo gihe mahovu yaliyokuwepo kibyari yongereye kwa sasa yameongezeka kandi bitagombereye ku biniverite y'abagatulika tena hayakusudii kwa university ya wakati ahubwo amashuri yose muri rusange bari shule zote kwa ujumla ahurira abantu benshi batandukanye mahali ambapo watu wengi wanakutanika haberi ibibi byinshi yanafanyikapo mahovu mengi kandi abacu badafite imbaraga zo kwa watu hawana nguvu za kupinga ndani ya mioyo yao ibyo niba mushaka kubyemera ukihitaji kubali hayo. Uzajue umwana wa simuke yo gatoshi. Angalia mtoto ambaye ameingia huko university. Ari jambo jande yugo. Kuna neno lenino ni hoka. Malaika ikiri kimenyeto ku ruhanga rw'abantu. Malaika naye weka muhuri kwenye paji la uso kwa watu. Na walila la kaniha. Ni watu wanaolia na kuugua. Na organi nini kukorwa mwisho. Huzunishwa na maovu yanayofanyikia. Na usho ora kubibi utari kubikora. Sasa unaweza usifanye jambo hilo. Waliko niyo bitana kubabaje. Lakini hata wewe usipohuzunishwa na maovu hayo. Na wewe huwezi kutiliwa muhuri. Na wana bana bacu. Sasa hao watoto nabakuze ni watoto wazima n'abantu bakuze hata watu wazima ubana n'ikibi imizi unaishi na uovu siku nyingi niyo utagikora hata usipoweza kufanya jambo hilo nawe mu mutima ndio wewe yigize icyo bigutwaye lakini katika moyo wako naliona ni jambo la kawaida natanga ingero itatoa mfano abatu iyo mu giturage watu wanao kaa huko vijijini abonye n'abantu bari gusomana akiona watu wanaobusiana baba anaweza kahuzunika yakumirwa anaweza katekewa ariko alalaye iyo lakini wanaoishi huko yenda batabikora ambao hawafanyi jambo hilo. Arabireba kumba ni kisa. Angalia hakuna ni jambo la kawaida. Na ugumaze gupfaho. Wawe na wewe umeshaanza kuharibika. Haraka kubayemo. Kuna kitu ambacho kimeshafanyika kwa. Haratu hiyo. Wanaoishi huko. Aba ni zingumiza ambara mapanda ya meza kama sokisi. Anaona akina dada hawa nao vaa suruali kama soksi. Neje wao zao vyandika mwezo watu hivi. Hata jana wameandika kwenye maswali waliouliza. Mbengo kwa mmatele ni yachu ngo hazamu ngo abantu ngo bambaye ngibiki. Eti kimbona kama makanisani kwetu wanakuja watu wanaovaa hivi. Ndio sasa tuzuruka ndio yachu. Sasa wageni wote tuwafukuze. Ibyo ndumva namwe mubizi. Nafikiri hayo na ninyi mnaje. Ariko icyo cyaje kukubwira. Nini nahitaji kukwambia? Ubana n'ikibi minsi. Unaishi na uovu siku nyingi. Na ukumva ndacyo bigutwara. Nuko kaanza kusikia kwa sababu hakuna shida. Mbwira abantu bacyumva bibashituye. Hata ni acha niwaambie watu ambao wanasikia jambo hili limewashitua. Mana haracyari mwa kanyabantu muri mwe. Mshukuru Mungu kwa sababu kuna utu ndani yenu. Hawa maze gupfa. Lakini wale ambao wamesha haribika. Na bikora. Ambao hawaweza kufanya hata jambo hilo. Nacho lalala bayo umva ndakiba. Lakini wanaona tu haiende. Rero kuri iyi ngingo katika hatua hii ngo yatinye ko za university zizaba marembo ajikuzimu aliogopa kwamba shule za university zitakuwa malango ya kuelekea mu gitabo kizamu gitoro muzingo wa gatatu katika testimony gombo la tatu urupa program 2022 ukurasa wa 222 araya magambo avuga ngo kuna maneno haya yanayosema hivi turi ku ngingo y'umwana none wo kwishuri uko kwenye hatua inasema mtoto shuleni ariko ndi akiga bana reka tuvuge umuntu kwishuri acha tuseme mtu shuleni kwa sababu wanaosoma ni watu wazima. In attending school you are exposed to a variety of temptations to which you would not be exposed at home in your father's house under the watch care of God fearing parents. Kora subscribe au sabone upate mengi zaidi.